Kwa majina naitwa Evans Siai Festus, ya nimeinvest na Emmaus kule Makutano. Na kuwajua, kuna wakati tukua tukifanya kazi yetu, jumi ni mtu wa boda boda. So mlitembea mkakuja mkatuoji, mkatuelezea vile tunaweza invest na nyinyi. So nikaona kulingana vile mliongea, nikaona at least mko straightforward. Na siku sita, nikaandikisha jina langu hapo hapo, na nikaanza kuinvest na nyinyi. Na so far naendelea kulipa juu, malipo yangu ni ya pole pole. Okay, kile napenda Emmaus, unalipa kulingana na uwezo wako. Unaweza lipa pole pole ama ulipe zote, lakini kwangu kulingana na uwezo wangu niliona nilipe pole pole. So kila siku kuna zile pesa mi deposit na nyinyi. Na naona at least niko comfortable, na natumaini hivi karibuni nitakuwa na plot yangu pia. Yeah. Okay, kule nje ningeambia investors wengine, wale ule mtu hana matumaini ya ku own property ama plot, akuje Emmaus property, ni pahali pazuri pa kuinvest, na ninawashua hata mimi ni pahali pazuri, ni watu ambao wako trustable, trustworthy, na nimefurahia sana by the way. Sio kama zile kampuni zingine unaenda lakini uko na tashwishi nao. Alafu uzuri wa Emmaus property, directors, wafanyikazi wote wako friendly kwa watu by the way. Mnatembea nao kama jamii moja. At least hata vile niko na Emmaus property na feel ni kama niko nyumbani. Naona ni kama ndugu zangu, ni madada zangu. Sio kama pahali pengine unaenda watu wako serious, uko na pesa ngapi, lipa pesa, mnaachana hapo hapo. Lakini Emmaus wanakuelekeza vizuri vile utafanya kazi yako, vile utalipa. Hiyo ndio kitu nafurahia. Na tena nashukuru sana, nafurahi sana. Bado tulienda kwa ile property ya Malindi, tukalipiwa ndege, ni kitu ambacho sijai kuona kwa maisha yangu. Na siamini kilitendeka hivyo. Lakini nadhani ni Mungu, na naombe Emmaus property at least wazidi kuendelea na hiyo moyo. Ni watu wakarimu na ni wakarimu zaidi. Na naomba wale wako kule nje, msiende pali pengine, mkuje Emmaus, muinvest na Emmaus. Na nawashua by the way, mtaendelea juu. So far kama leo, wameishi title deeds, na bado kuna zile zingine waliishi pale nyuma. So ni watu wako very transparent. So na waomba wale wako kule nje wote mkuje mfanye investment na property.